Unaogopa aje kuona mzae wewe? Au watu wanasema wanataka kufunga. Wanataka kufunga. Mafunga zina nguvu. Acha ninavitendeni. Wambo, relax. Relax, Wambo. Siwezi ingia. Mia tano. Sasa simkuje tu. Nani anapewa 500? Endeni bado tu. Halo halo. Wapi? Nani? Twende kwa TikTok. Yeah. Chukua ndani. Au. Hata chukua ndani. Sawa, tupatane hiyo mlango mwingine hapo mbele. Leva. Hivi ama hivi? Unaogopa twende? Hata mimi naogopa twende. Unaogopa nini? Sasa naogopa. Naogopa mzae na mlikuwa naye mpaka kwa bedi. Yeah. Twende tumbili wanasema wananyeshewa. Wambo, unajua ulisema mzee alikuwa anaitwa Joki, tunaona ameandika jina lingine. Thank you.
Utaenda. Utawapeleka, si ndio? Tumbili na mtu wake. Tumbili sasa ndo mbabazi. Kuna mtu wako na mwavuli, makeup inateremka. Bera rais wa kwais inheritance yuko ndio Pole Wambo. It is well. Mm-hmm.